Welcome to the channel. Wenye mnatakanga used cars ama cheap used cars. Yes. Tuko hapa. There are so many cars hapa. Kuna gari za 650 na mpaka around 2 million hivi. Sawa. So subscribe to the channel, you get to see used cars kama hizi. And ziko very affordable. Sawa. For example, kama hii ni Nissan March 650 peke yake. Hapa kuna Toyota Vitz KDC, naangalia color safi. Kama kuna madama anakuambianga bro, nunua gari, mchukulie hii, tunataka 830 peke yake. Kuna KDB hapa, bei imeshuka kweli kweli, this one you want 780 unachukua na hii gari hapa. You see, kitu safi. Alafu kama unataka KCS, hii KCS tunataka to 650k unachukua hii gari nyumbani. Okay, watu wa Subaru wa Mambaru, kuna Subaru Outback KCY, this one we want 1550, that is 1,550,000 peke yake, and it is negotiable. Sawa. Toyota Vitz KCZ, hii KCZ imeingia sahi, so tomorrow itakuwa na bei sawa sawa. Sasa nionyeshe Sienta, kuna Sienta mbili, kuna KDJ na kuna KCW. Hii KDJ wewe utuletee 1180, unaenda na Toyota Sienta safi sana. Kama unataka kale ka old shape kidogo KCW, tuletee 980. Sawa. Tuko na Toyota Noah KCL, this one tunataka 1.2 million negotiable. EKCB tunataka 950. You go away with this amazing unit. Kuna gari hapa imekaka kidogo, hii ni Subaru Forester KDA, ilikuwa 2.2 lakini tumeamua kupatia on offer, we only want 990k only. You go away with that amazing vehicle. EKDA tunataka 980. Unaenda na gari nyumbani. Sawa. Suzuki Swift KCT 650, you go away with this car. Alafu kuna premium ingine hapa 1150. Premium 260, tunataka 1150. Sawa. Amazing unit, KCD, kitu safi sana. Nissan March, yes. This one we want 850. Peke yake, unataka na hii gari. Toyota East KBP, so we are blue. Unaona, the blue color is amazing, to let 650. Unaenda na hii gari nyumbani. Kuna Nissan Note KDK tulete 730, unachukua gari nyumbani. 730 unachukua hii gari nyumbani. Alafu kuna ini Toyota Allion KCD, tulete ngapi hii Allion? Acha nikumbuke bei, but I think it's around 800 and something. 780 hapana, this around 890. Sawa. Kuna Toyota Mark X KBR, this one tunataka 680, unatoka na gari. Premium pale nyuma, that one we want 1,050,000. Toyota Harrier 240 KCQ, hii tunataka 1,350, unatoka na gari nyumbani. Then Mazda Demio KDL 980, hii ni 980. So kuna hii Allion ilikuwa imetupiga chenga 980k, unatoka na Allion KCD. KDL, Mazda Demio Petrol, hii tunataka 980, unaenda nayo. Hizi Probox mbili KDC na kale kingine 850k. Sawa, 850k unatoka nayo gari haraka. Uko na Toyota Spacio. Hii Spacio tunataka 630 KBQ. Tuko na Toyota Belta KCR 780. Toyota Fielder KCH, this one tunataka 980. Sawa? Yeah. Vitu safi. Then huko mwisho kuna Voxi pale tunataka 980. EKDB tunataka 650, 600 unachukua hii gari. Watu wa Rumion KDE tulete 1150. Allion KCM 1150 pia. Kuna some very nice looking alloys hapa na pale. Alafu kuna Auris KCD 930, bei ya kuongea. KCZ Auris kingine hapa 1150. Toyota Indaji Vitz KCS in 650, shawambia. Hii hapa imeshuka bei, Vitz kingine hii ni 790 ama 780 hapo. Hii ingine ni 830, hii ni Nissan March nisema 650. Yeah, so gari ziko kwa wingi, nyingi sana. All these cars ziko hapa. Sawa. Fielder used, Demio used, kuna Belta, kuna Spacio, kuna Harrier,
Kuna Toyota East KBP, this is a Nissan March, that is a Nissan Note, Allion. We have a, what do you call it, Mark X, you have Premier there. Alafu kuna ini Premier pia, 1150. Kuna Suzuki Swift KCT, Subaru Forester KDA, imeshuka price, saini 1980, 1.98 million. Kuna Noah mbili, kuna Noah hii, Noah hapa, hii 980, ingine ni 1.2. Alafu kuna pia kina Sienta KCW, this one is kama 950, ingine ni kama 1.18. Sawa? Yes, and there are so many other cars, ingia hapo kwa channel uone, subscribe so that you get to see more cars in this channel. So guys, make sure you subscribe to the channel Wandiki Auto Trading, you get to see more cars. Kuna Suzuki Solio, Suzuki Solio, I think hii ni kama 830 hapo, fairly new KDG, kitu safi sana, haijatumika kabisa kabisa. Sawa, yeah. Then on the other side of your fence kuna big cars used, kina Prado, Land Cruiser V8, ML350, FJ Cruiser, Subaru Outback, zote ziko on that side. Unfortunately sahii wamefunga, ingekuwa fiti kama ningeonyesha. Sawa, watu wa Probox, msisahau nimewambia kuna Probox zenu hapa mbili, 850k each, KDA and KDC. Sawa, kuna Vitz pia imeingia, tunangoja bei, probably tomorrow they'll tell us the price, nitawambia kesho. Sawa, alafu watu wa Outback let me show you the Outback tena, second maonyesha from the outside. Angalia, this is a Subaru Outback, we want 1550. Unatoka na Subaru Outback KCY, KCY maroon color, brilliant, it's looking good. Ukiangalia from the side, the paint is amazing, hakuna mambo mingi. Alafu on the top side, ukiangalia iko na some very nice roof racks hapa. If you want to fix a roof rack, it's amazing. Kuna hii hapa, and this that. Iko na chrome on the window panels, keyless entry, of course. Yeah, but on side, you only tushafunga. Angalia side cuts hapo za plastic. Yeah, then the back side pia kamekato vizuri. Look at this, looks good from the back. The original paint iko, paka hata mali gari ilinunuliwa already, bado iko hapo, sawa. Kuna Auris pale, tushasema hapa kuna Fielder KCH, itushasema ni 980. Kuna roof rails, alafu the interior of this car is clean, safi safi sana. I wish bado showroom ingekuwa wazi, ningewaonyesha ndani, ningeangalia venye hii gari inakaa fiti sana. Watu wa Demio, kuna Demio Petrol KDL, unaangalia venye iko fiti, kuna full LED headlight. The only problem ni haina fog lights, iko na alloy wheels, unaangalia iko na alloy wheels, alafu iko na disc brakes pale ndani, kitu safi. The tires are fairly new, side mirror ziko sawa, though haina ile turn signals hapo ndani ya side mirror. Keyless entry, yeah, kitu safi. Alafu the color is amazing pia, hii color kidogo inakaa tofauti from what we are used to. KDL, kitu safi sana, sawa. Exhaust to plastic bumper hapa na pale, safi kabisa, no complaints at all, sawa. Kuna hii Spacio, hii ni 7-seater by the way, unapeana na 630 ama 620 KBQ. Angalia the paint, bado iko original paint, everything is clean in this car, hadi interior. Angalia venye iko, the interior is very very clean. Acha nionyeshe ndani. Angalia mlango venye iko, clean fabric, plastic nyingine pia iko sawa. Then generally the rest of the interior is clean. Angalia huko, angalia, look at the seats. Very nice. Yeah, infotainment system kanafanya gear lever kako fit, the steering wheel iko na cover. The back huku kwa driver seat is fine. Then angalia the back side venye ziko, it's clean, alafu you get those extra seats at the back. So yeah, if you've been looking for used cars, kindly come to the channel, utapata gari nyingi sana. So hii ni Spacio Grade X, I don't know ilikuwa na features gani. Kuna KCD, hii ni Nissan, sijui Nissan Navara or what, but this one is not on sale, sahii acha ikakaa hapo kando. The other side, those are double cabs, zimejaa huko, huko wanauza double cab, Fortuners na nini, all of them ziko sawa. Voxy ndio hii hapa, kwa case CG kwa nasema 9 ngapi, it's probably 900 and something, sawa. Hii ni 900 but sorry 600 and something, but if you negotiate itashuka hata mpaka 580, sawa. So make sure ukikuja hapa, yeah, negotiate. Belta iko pia hapa, hii magari ya either 1300 cc ama 1000 cc.
One thing that you need to know is that this car shares the same engine as the Toyota Vitz. So come on, to a Vitz, probably you are dealing with the same thing. It's only the body that is different. I can say this is the sedan version of the Toyota Vitz. I don't know if I'm right or wrong, but what I know is the engine in the Vitz and this one is the same. Rumion, wale watu wanataka spacious car, hii na car box kidogo, kuna roof rails, black, good, 1150. Yeah, hii ni kitu naweza chukua leo. Wale wanatesa tesa nayo, si ndio? Yeah, I told you in the next showroom kuna some cars, unaona kama ML350 kwa hapa KDK. Kuna Land Cruiser V8 ZX kako hapo. Kuna KDQ Prado, kuna KDA Prado. Huko kwingine the Hilux is used. Yeah, so follow the channel, utapata vitu safi safi sana. Sawa. Acha nionyeshe Allion zenye ziko hapa. Kuna hii Allion 1150 KCM. Kitu safi. Alafu it has some very nice alloys hapo na pale. Nataka ile Auris used. Auris used iko. Angalia venye nakaa. This is the old Auris venye iko. Ilikuwa na set of headlights zingine funny. 1, 2, 3. Yeah, but the current one inakaa 250. Look at it. Tunaona venye nakaa hapo. Alafu this the new model kabisa, that's even look better. Sawa, angalia, it's even better than kitambo. Hii kala iko fiti, these are Toyota Vitz KCS. Tumesema tunakupea na 650. Naona iko na black alloys, turn signals kwa side mirrors. The paint is okay. Hii kala ukiwa nayo, it's very unique. Ukishuka mahali unajua ushafika. Sawa, red color, watu hii ni it's a unisex color. Kuna watu wanapenda red, kuna wanapenda dull colors. So you can get this one at 790. Alafu kama wewe mtu wa Toyota Vitz, the 1000cc kawaida KDC, unaweza chukua hii. Unaangalia iko na color pink. Ukiwa na mrembo anataka umgie gari na uko na pesa pesa, you can take this one for her. Sawa? Yeah, so there are cool colors to choose from. So kuna 1, 2, 3. Alafu kuna hii hapa white, lakini imeingia leo, so pricing is yet to be given for this unit here. Sawa. So thank you guys, make sure you keep following the channel so that you can be seeing used and new cars like these ones here. Sawa. So thank you so much guys, and see you in the next one. Usisahau ku subscribe. Thank you so much for viewing the channel Wadeki Auto Trading. See you in the next video.